Wewe unanitisha? Wewe ndio umenitisha. Eh? Wewe mwangalie jinsi alivyokuwa mlaini. Dhaifu. Eh, mtu ananiambia ni muhimu naye. Nitaenda kumwambia kila mtu wa kijiji hichi. Kwa nini unatutata kwa chakula? Anaumwa. Na ada yake ni chakula. Chakula? Chakula gani? Chipsi, mayai, mishikaki. Toka kainu mimi? Eh? Wewe ndo kamuoa huyo Suzi. Awakening. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11:30 jioni. Ndani ya Mambo TV Swahili.